Naam, barabara kabisa tunaendelea na sema na Citizen muda wote itakuwa tunaelekea kuweza kuangalia katika lile kongamano la mtaala mpya ambapo mwenzetu Gituku amekaa ngangari kuanzia asubuhi na pia baadaye itakuwa na mtafuta bwana Francis Mtalaki ambaye ana dada anataka kuweza kuvunja rekodi ya kupika kwa masaa yasiyopungua 72. Sijui atakuwa anapika chakula gani ya Rabi, lakini tutaweza kuangalia baadaye mapochopocho yao yanayochukua muda mwingi ni mapochopocho aina gani ili aweze kuingia katika daftari la kumbukumbu. Lakini kufikia sasa tuko hapa ndani kuweza kuangalia wale wote waliweza kupika timu ya taifa Harambee Stars. Kuna wakufunzi walijituma, wengine walikuwa kwa walipi, lakini wote wakafanya kwa sababu ya hili swala. Rais aliingia kwa kweli alikuwa anaonyesha kwa mamateza kubadilisha kwa kadri ya uwezo wake. Aliweza kuweka ahadi zake, zingine zimefaulu, zingine zimegonga pasipo, lakini bado ana juhudi. Na sasa hivi kuweza kuona kwamba mkufunzi aliyekuepo anakaa pembeni ni kuonesha kwamba ima shirikisho lina kila sababu ya kuweza kuleta matokeo bora kwa Kenya, au shirikisho linasikiza hivi sasa wa Kenya wanaosema kwamba kama hapa sawa sawa, kama si sawa isiwe sawa. Lakini kuna kitu tuliona katika timu ya taifa Harambee Stars kwamba kidogo katika mfumo wetu uchezaji huko tunaweka uzito sana, ama mfumo wetu unategemea sana safu ya ulinzi. Tusidanganyane, tuliona pia vile vile katika mechi za kufuzu AFCON na pia katika AFCON. Je, kimaoni yako ni mtindo ambao tubaki nao kwa mfuta atakayoingia kwamba tuweze kutilia shimo unaweza kusaidia, ama kimaoni yako mfumo ule ndio ulikuwa ndio mwiba wa kujidunga kule Misri, ambapo mwiba wa kujidunga usipate una pole kabisa, unaachwa tu ukilia. Ndio kitu ambacho nasema ni kwamba kila mkufunzi ana mbinu yake, manake utapata mbinu ambayo kwamba Rashid utaitumia, simbi namba kwamba mimi nitaitumia, simbi namba kwamba Kianda ataitumia. Hata katika uteuzi wa timu Minye amelaumiwa sana, angalia pia kikosi ambacho kwamba kiliweza kutouliwa kuweza kile kikosi ghafi, alafu kisha kikapigwa msasa, kikachujwa, kabsaliwa wachezaji ambao kwamba walisafiri kule maeneo ya Misri. Mechi ambazo kwamba tuliweza kuzicheza, mkumbuka mechi dhidi ya timu ya Algeria, tuliweza kucheza safu ile ambayo ni ya kujilinda. Nafikiri kocha mwenyewe Minye alikuwa na yale mawazo ya ule uzito wa timu, ya kwamba hapa nafikiri kwa sababu wale tu wanafahamika kwamba ni washambulizi wazuri, kwa hiyo mimi niweze kujaza sana katika safu yangu ya kujilinda na masuala kama yale. Alijaribu sana kubalance. Tukiangalia mechi yetu ya Tanzania AFCON na Rashid, utapata kuona kwamba tuliweza kutumia washambulizi ambao kwamba walikuwa ni wawili pale mbele, manake Avire aliweza kucheza pale akijaribu kusaidiana na mchezaji ambaye ni Michael Olunga, kwa hiyo alikuwa anajaribu kukubadilisha mfumo kidogo kulingana na uzito wa mechi. Lakini kama ulivyouliza ni kwamba nafikiri mfumo ambao kwamba tunafaa kuweza kuegemea kwanza kabisa ni mfumo, manake ni mfumo inalingana mchuano wenyewe ambao kwamba unaweza kabiliana nao. Unaweza kutana na timu fulani ukajua kwamba hapo nitaweza kutumia mfumo fulani, lakini masuala ya uteuzi wa timu kwa kocha ambaye ni Sebastien Minye ni kitu ambacho kwamba kiliweza kupondwa sana. Ukiangalia kikosi ambacho kwamba wachezaji wazuri waliweza kuacha katika ile timu, zungumzia mchezaji ambaye kwamba ni Alan Wanga aliweza kutemwa katika michuano ya AFCON, na ni kitu ambacho kwamba nafikiri kiliweza kumchochea mpaka kuweza kufikia uamuzi wa kuweza kubwaga manyanga katika soka la kimataifa. Na achana naye wachezaji wazuri kina Jesse Were, ni jicho ambalo kwamba mwananchi analiona, lakini anadhani kwamba anaweza kumuongelesha kocha. Unajua kuna swali moja anasema kwamba mbaazi usipozaa usingizia jua, na mimi nilikuwa nazungumzia kwamba Minye kuondoka hivi sasa nafikiri ameweza kufungua nafasi ya watu kuweza kubeba zile lau kama angefanya hivi. Lakini imani kama labda angefaulu kule Misri, tusingekuwa na hizi lau kama ambazo zinajitokeza kwamba haliacha yule. Unajua tuna elite na elite coaches hapa nchini Kenya ambao wana kiongozi wao wanaweza kuangalia, na kuna kikosi kingine cha makocha wengine. Hawa wanatakana kuwa na mchango gani kwa maamuzi ambayo watakana kuweza kutolewa hapa kocha? Maana tumeona wakati wa nyuma kwamba mkufunzi wa Kenya anapigwa vita na wakufunzi wa hapa nchini Kenya. Hilo si siri kabisa kwamba anakuwa na wakati mgumu, wakati mwingine ametaka wachezaji wafike kambini. Ina heshima inavyotolewa kwa mkufunzi wa kigeni kwa wachezaji kuitwa kambini, ni tofauti na mkufunzi wa nyumbani. Nakwambia mimi namzuia paka nicheze mechi yangu kesho huko Mombasa, nicheze mechi yangu siyo huko Eldoret, nicheze mechi wapi. Hili linaletwa na nini? Kwamba ni heshima ama tupendi ufanisi wa kufunzi wa nyumbani? Unajua Rashid, kitu moja vile umesema, it's easy to manipulate local coach, very easy, kutoka kwa agents wana rusha maneno wanaanza kutuma enda ongea, enda ongea juu ya hii, enda fanya hivi, mbona kumweka huyu, kwa sababu kila agent anajua umuhimu wa player mwenye ana represent kuchezea national team. So how easy
is it going to be for our agents to represent the technical bench na coaching department ambayo inaenda kuwa named na Football Kenya Federation? Haifai kuwe. Hiyo vita vya ndani, kupigana vita vya ndani wenyewe kwa wenyewe ni kwa sababu ya wivu tu. Hakuna kitu kingine. Hawataki mmoja wao succeed. Na wajibu success ya national success ni ya Kenya. So lazima tuache hii mambo ya kupigana vita wenyewe kwa wenyewe to support. Hata tukisema ati wao kufunzi wote wako na shirikisho lao, kila mtu ana interest na anajua ile CV ambayo CV yake inapanda the more anazidi coach national team. So watapigana vita wenyewe kwa wenyewe tu. Hizo vitu zinafanyika na ni kama mtindo ambao huko kutokata kwa club za Kenya. Angalia FC Leopards, angalia Gor Mahia. Hizo vitu hufanyika. Angalia all these clubs, hizo vitu kuwa vita za ndani na ndani. Hizo vita ambazo zikikuwa hivyo zinaenda ku influence pia selection ya team. The same vita zikuwa pale zina influence hata morale ya players pale ndani. Kwa hivyo Kimanzi lazima unrespect yake iwapo ni atatajwa na ziko lazima unrespect. Alafu hizo selections za national team ziwe on merit. Usiwache wachezaji wengine nje ambao unajua kusema tu kweli wewe nimemwacha nje lakini sina reason as to why nimemwacha nje. As for the formation watakuwa nayo, mimi siko fan wa formation ya Sebastian Minye. Sijaipenda hii defensive football sana. Because ukicheza defensive football una allow opponent pia kuja ku attack. Ni kitu ambacho kilifanyika na Senegal. Ndapeana mfano miwili. Pep Guardiola, mimi upenda kutupia mfano wako yeye na Jose Mourinho. Jose Mourinho ni defensive minded player, a coach. Ile sajili ambazo atafanya kutoka kwa midfield, kutoka kwa defense ni players ambao wako sure hawa watanidefendia vizuri. Minye hatuna attacking options mingi kwa national team. Minye selection yake national team haikuwa inapatia options mingi za kuattack. So the best way ilikuwa ni kudefend, kupata watu kwa counter iwapo hiyo counter itawaka. Hatuna creative midfielders wengi ambao walikuwa naitwa kwa hiyo national team. So formation ya national team ita depend na collapse ambazo utaziza pale kwa national team. Kuna wachezaji wanacheza KPL, wako fit in terms of creativity na in terms of attacking. Kwa hivyo tusikue na ile defensive mind sana. Alafu pia kuna kitu maza kuzungumza ambacho pia ni hatari kwetu sisi ni kwamba tumeona mataifa mengine kwamba wameanza kufanya vyema na wakufunzi wa nyumbani. Lakini ukiangalia miundo msingi walionayo kule, structures zao kule ni tofauti na zetu. Tunaweza kimbilia wakufunzi wa nyumbani na pia tuje tukualaumu baadaye. Kwa kabla tuweze kufanya maamuzi, tufanye maamuzi sisi kama Kenya. Kabisa. Ndio. Unaona napatia mfano wa Paul Tru. Wakati alikuja kutoka South Africa, alikuwa ameshinda mataji mangapi na Springbok na Blitzbok? Mengi sana. Hata world title alikuwa ameshinda, series moja alikuwa ameshinda. Akakuja hapa akajaribu kuunda structures tofauti. Yeye ametoka nation ambayo rugby is number one sport yao. Hapa Kenya athletics ndio number one sport yetu. Ona Paul Bitok alitoka hapa akaenda kule Rwanda, akawapatia blueprint yake, akasema hivi ndio mimi nataka volleyball ikuwe hapa Rwanda. Uliona kazi ambayo aliweza kuifanya kule Rwanda. Sasa hizi ametake over Malkia Strikers, atapata the same support kutoka kwa government na federation ambayo alikuwa anapata Rwanda. Paul Bitok ni one of the best coaches of volleyball hapa Kenya. Lakini bila ile support, bila ile structure ambayo italeta matunda, hatutatoboa, tutakuwa narudia the same cycle. And that's why nilisema hata kama uta name local coach, wampatie ile support ambayo foreign coach angepewa. The same thing. Kama ni kwenda ku travel, kwenda kuona wachezaji kule nje vile wanacheza, kama ni kumpatia friendly matches za nguvu, iwe tu the same support. Isikuwa ati respect inapewa kwa foreign coach sana kushinda local coach. Na nafikiri kuongezea tu kitu ambacho kwamba Kianda ameweza kizungumza ni kitu ambacho kwamba kila kocha huwa anataka kuona kwamba anapatiwa ile support nzuri. Kwa mfano kama ni akademia, aweze kupata ile uhuru wa kuweza kufanya labda maamuzi ya mchezaji huyu anaweza kumpandisha kuingia katika timu ya taifa, kama labda ni mazoezi kama alivyoweza kutaja. Lakini kitu fulani ambacho endapo Francis Kimanzi atakuwa anapatiwa ule anasema kwamba atakuwa anakuwa confirmed kama kuwa kocha wa taifa au timu ya taifa Stars. Kitu ambacho kwamba atakuwa na faida ni kwamba ameona mapungufu. Manake alikuwa pale karibu na kocha ambaye ni Sebastian Minye na aliona kwamba kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kinafaa, kitu gani ambacho kwamba kitakuwa kifai. Hilo ni jambo ambalo kwamba litakuwa linampatia msukumo kuona kwamba atakaa na rais wa FKF amwambia kwamba tukiwa na Sebastian Minye alikuwa kilalama kuhusiana hili jambo ambalo kwamba alikuwa liendi sawa. Alikuwa akisema jambo fulani liendi sawa, lakini nataka kwamba kuona hili na hili linaweza kurekebisha na kufanya mambo kama yale. Lakini kitu fulani Rashid, unajua makocha wa kigeni na makocha wa humu ndani kuna swala vile vile pia kuhusiana na respect. Manake kuna ile taasubia kwamba unakuta kwamba wachezaji wengi watamsikiliza kocha ambaye ni wa kigeni kushinda kocha wa nyumbani.
ule ile kasumba ambayo kwamba wewe Rashid bwana wewe ni Mkenya mwenzangu wewe ni umeweza kunifunza katika hii timu utaniambia nini? Na ndio maana unaona kwamba ndio maana unakuta kwamba mataifa mengi huwa yanajaribu kuegemea makocha kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo masuala kama yale na vile vile pia kwa wachezaji tuache kasumba kuona kwamba ati mimi huyu ni Kimanzi nilikuwa naye Madhare amenifunza Madhare ni mtu atakapata pesa mingi kushinda mambo kama yale. Kwa hiyo kwamba wewe ni pro uweze kuheshimu mkufunzi. Unaona kwa mfano acha ni kuongeza tu kwa kitu beki ambacho kabla tuende upande mwingine eh ni kuwa unakumbuka wakati Leonardo Bonucci aliachwa nje na Massimiliano Allegri wakienda kucheza Porto ilikuwa ni state Bonucci ajarudi hiyo makosa. Kwa hivyo hao wachezaji ambao watakuja ku respect huyu local coach usikuogope kuwaweka nje. Wakenya watakusupport sema huyu ni mchuja kwa sababu hana nidhamu kwa kampu. Tuache pia ku compromise vitu mingi sana isn't that a division zoweza kufanya ni kama vile alivyofanya tu Frank Lampard na David Luiz kama uniheshimu unakwenda licha kwamba alikuwa ni falsafa iliweza kutumiwa na hekima kadhalika lakini ikabidi kwamba lazima aweze kuhakikisha kwamba zile pembe katika timu yake ya Chelsea atazitoa hata kama ataathirika kwa muda lakini anajua baada ya muda heshima itaweza kudumu. Frank Lampard yupo sawa ana kipindi kigumu kumbuka ameweza kuingia katika timu ambapo amefungiwa akuweza kununua wachezaji. Lakini tulichokiona katika mechi ya kwanza, tulichokiona katika mechi ya pili, Lampard amemka. Kwanza zungumza na maana kinajua unaumia. Umenigusa moja kwa moja. Kitu ambacho tunakizungumza ni kwamba Lampard watu wamempigia madongo sana. Watu wamemuongelea vibaya sana. Anastahili madongo ama? Ndio hastahili. Nitazungumza tu, sizungumzi kama shabiki labda ambaye anaegemea timu ya Chelsea, nazungumza kama mchambuzi. Alikuwa timu gani? Alikuwa Derby. Derby County, si? Naam. Alifanya kitu gani na Derby County mpaka kafikisha kwenye finali John Terry akamngaria sio katika ile finali. Sasa kama aliperform na ile timu ameingia sasa hivi katika timu ambayo kwamba ni amepata timu ambayo kwamba iko na mbiskosko fulani ndio ilimaliza katika nafasi angependa kubadilisha hapa angependa kubadilisha sasa na mambo kama yale. Kumbuka kuna swala vile vile pia la mdoso wake katika timu ya Chelsea Abramovich. Unakumbuka mambo ambayo kwamba vita ambayo kwamba ameweza kupigwa mara mechi sijui anazitazama akiwa katika taifa lingine la Russia na mazola kama yale aliweza kubaniwa sana katika ukazi wake ama kuishi kwake kule maeneo ya Uingereza. Lakini hilo niliweka kando ni kwamba huyu ni kocha ambaye amekuja mishigaba ambaye amepiga mechi mbili. Amepata kikosi ambacho hakuwa nacho enzi zake akichezea timu ya Chelsea. Tete. Manake amepata kikosi ambacho kwamba siki na Terry alikuwa pale. Kwa hiyo ni timu ambayo kwamba ukiangalia anajaribu kuweza kuiunda upya. Na ndio maana ukiangalia kando na mkufunzi wake ama mtangulizi wake ambaye kwamba alikuwepo, alikuwa kigemea sana kikosi ambacho kilikuwa kimesheheni majina ambayo kwamba mikubwa. Yule anajaribu kuunda timu. Na juzi alisema kwamba ameridhika, amepigwa na Liverpool lakini ameridhika. Anachokifanyia kazi kinaanza kujitokeza. Na ukiangalia ni kwamba ile mechi ya Liverpool ni kwamba aliweza kuitawala katika kipindi cha kwanza, aliweza kuitawala kipindi cha pili ndio alikuwa anajaribu kupiga mpira. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba atakizungumza John Kianda ni kwamba ni mechi mbili ambazo kwamba zimepigwa kufikia sasa hivi. Nafikiri ni wakati mzuri mkufunzi aweze angalau kuweza kupatiwa nafasi afanye mambo yake. Hapo lakini ligi kama Sebastian mwenyewe. Maana ukiangalia Rashid mechi ya Manchester United magoli mengi aliweza kuingia na counter. Umeona? Kwa hiyo bado tutarudi. Mwamburuona kwa kweli ushabiki wa Chelsea unatokota kabisa hapa akisema ana kila sababu ya Frank Lampard apewe muda aweze kuendelea. Lakini Frank Lampard ukiangalia mechi ya kwanza na alipokabili mechi ya pili unaona wazi kwamba kuna kitu ambacho anakijenga na ataweza kuchukua muda, atapambana licha kwamba ana mazingira magumu ya kutonunua wachezaji, ile hali wachezaji wake pia baadhi waliweza kuondoka. Tutalizungumzia kwa kirefu baada ya muda usio kwa mrefu.